kitaifa wa walimu nchini KNUT umekaribisha ripoti ya jopo kazi ya rais iliyopendekeza shule za junior secondary kusalia katika shule za msingi. Akiongea wakati wa muunga mkutano mkuu wa kila mwaka wa muungano huo huko Elda Maravin, kaunti ya Baringo, katibu mkuu wa muungano huo Collins Oyu alikaribisha mapendekezo ya jopo kazi hilo. The monkey business going on in teacher service commission, taking away our members who we have recruited in JSS, that monkey business should stop. If they are colluding with other bodies, please, teacher service commission, leave us alone and respect what the presidential party has done. Decategorize schools so that, and because CBC is premised on the three pathways, we cannot afford to categorize schools anymore. And also, we must also take the fact that every other child in this country needs education. Categorization of school brought in a lot of classism, I must say.